Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikusalimu kupitia jina la lipitalo majina yote, si jingine bali ni jina la Yesu Kristo. Naizungumza na wewe siku ya leo si mwingine na Yesu Emmanuel Nganisi, mtumishi katika huduma ya Church Group. Asante sana kuweza kuungana nasi tena siku ya leo na tuweze kupata dakika chache lakini muhimu sana za kuweza kupata tafakari ya ujumbe wa neno la Mungu siku hii ya leo. Natamani tutafakari kwa pamoja ujumbe kutoka kitabu kile cha Petro wa pili sura ile ya kwanza na mstari wa pili na ule wa tatu. Neno la Mungu linasema kutoka kitabu kile cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa pili na wa tatu, ya kwamba neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukilimia vitu vyote vipasavyo uzima na utaua kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Natamani tutazame kwa ufupi kidogo kuanzia mstari ule wa pili pale. Anazungumza habari kwamba neema iwe kwetu na amani iongezwe. Katika mambo gani? Katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Kwa maana kwamba kumbe amani ya kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu inaweza kupungua, na ndio maana Petro hapa anatukumbusha kwamba amani hiyo iongezwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusema ni vitu gani ambavyo vinaweza vikapunguza kwa haraka haraka, vitu ambavyo vinaweza vikapunguza amani ya kumjua Mungu. Hasa katika ulimwengu wa leo utandawazi, ni angalia proportion ya muda ambao unaweka katika kujifunza mambo ya Mungu kupitia mitandao, lakini pia ukilinganisha na muda ambao unaweka katika kufuatilia taarifa, kufuatilia vichekesho na mambo kama hayo. Ukitazama utagundua kwamba tunawekeza muda wetu mwingi sana katika taarifa, katika vichekesho na mambo mengine kuliko kuwekeza katika kwa kutumia mitandao ya kijamii tu kama eneo mojawapo la mfano, ukilinganisha na katika kujifunza ujumbe wa Mungu au kufuatilia mambo ambao ni ya Mungu. Nikushukuru sana wewe ambaye umetuni leo, kwa pamoja tunaweza tukajifunza na tukatumia advantage ya hii mitandao kuweza kushirikishana ujumbe wa neno la Mungu kama hivi. Mungu akubariki na Mungu akutunze sana. Lakini kwa asilimia kubwa ni kwamba katika mfano huu wa kutazama mitandao ya kijamii utagundua kwamba watu wengi sana tunawekeza muda wetu mwingi sana katika kufuatilia taarifa, lakini kuwekeza katika kusoma, hata kama una app ya Biblia, hata kusoma tu mistari mitatu minne, unajikuta wengi wetu ni changamoto. Kwa hiyo ndo maana Petro leo anatukumbusha kwamba amani hiyo iongezwe. Kwa hiyo inapaswa kuwa ni jambo ambalo ni la kimkakati, lakini pia ni maombi yangu na inapaswa kuwa ni maombi yetu kama kanisa kwamba amani ya kumjua Mungu iongezwe. Watu wawe na kiu ya kumjua Mungu, wasikie amani huko ndani. Unajua inapokuwa ni amani, yani inapokuwa ni kiu ya kutoka huko ndani, inakuwa ina msukumo wake wa tofauti, ambapo mtu atakuwa hasomi labda neno la Mungu kwa sababu ameambiwa asome, au kwa sababu tu amelazimishwa, au kwa sababu tu anapitia changamoto, basi inabidi tu atafute mstari ambao ataenda nao kwenye maombi. Sio katika sura hiyo, lakini kwamba kwa sababu itakuwa ni amani ambayo imeongeza, imejaa huko ndani, yani you feel that peace, you have that peace ya na kiu ya dhati ya kumjua huyu Mungu, ndio itakuwa kwa inatusaidia sana kuweza kujifunza na kufahamu na kumfahamu huyu Mungu. Na ndio maana Petro anazungumza kwamba amani hiyo iongezwe. Ni maombi yangu kwamba amani hiyo iongezwe katika maisha yangu, lakini pia amani hiyo iongezwe pia katika maisha yako. Lakini pia mstari wa tatu anazungumza kwamba anajaribu kufafanua sasa na kuendelea kwamba kwa nini hiyo amani ya kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu iongezwe. Anasema kwa kuwa uweza wa uungu umetukilimia vitu vyote vipasavyo uzima na utaua. Biblia ya Kiingereza neno uzima imetumia life, na neno utaua wametumia neno godliness, kwa maana kwamba life ni maisha, godliness utakatifu. Kwa hiyo kumbe uweza wa uungu unatukilimia vitu vyote, sio nusu, vitu vyote, sio tu mambo ya utakatifu, sio tu kwamba mambo ya kazi, lakini mambo yote yanayohusu utakatifu, lakini pia yanayohusu maisha ya kawaida. Kwa hiyo kama kuna kazi unaitaka, kama kuna vision fulani ambayo unao katika maisha yako ambayo unatamani uifikie, hiyo ni miongoni mwa vitu vyote. Kama kuna dhambi ambayo inakusumbua na unatamani uishinde, hiyo na yenyewe inaingia katika vitu vyote vile ambavyo lakini vipo katika eneo la utakatifu au eneo la utaua. Kwa utakatifu ama utaua ama godliness katika chombo kimoja na maisha ama life ama uzima katika chombo kingine, Mungu anatuambia kwamba hivi vyote tumekirimiwa kwa uweza wa uungu, ambao huo uweza wa uungu anasema kwamba unakuwa ndani yetu au unaweza kaja ndani yetu kwa kumjua yeye. Kwa jambo la muhimu hapa ni sisi kuwekeza katika kumjua Mungu.
Maana tukimjua Mungu kufuatana na mstari wa 3 ya kwamba tunakirimiwa uweza wa Mungu ambao unatukirimia vitu vyote. Kwa hiyo kumbe kumjua Mungu kunatupa uweza wa Mungu ndani yetu, ambao huo uweza wa Mungu ndani yetu unatukirimia vitu vyote vinavyohusu life ama uzima ama maisha, lakini pia vinavyohusu utaua ama utakatifu ama godliness. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa natamani tuje sasa kwenye jambo la msingi ambalo litatuleta katika kupata nguvu ya Mungu ambayo itatupatia hivyo vitu vyote. Kulingana na mstari huu tunajifunza kwamba kumjua Mungu ndiko ambapo kunatuletea haya. Tunamjuaje sasa huyo Mungu? Kama wewe ni mzazi, utasema unamjua mtoto pale ambapo umewekeza muda wa kutosha na huyo mtoto. Mtoto pia atasema ni mimi namjua baba yangu, namjua mama yangu kwa sababu amekuwa na wewe. Ani kwamba umemlea, amepita katika mikono yako, amekuwa na wewe muda mwingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Vivyo hivyo, kama ni vijana ambao wako katika uchumba, wanaelekea katika ndoa, ni rahisi sana kusema kwamba mimi namjua mchumba wangu. Kwa nini? Kwa sababu mmekuwa na muda wa pamoja wa kutosha. Kwa vivyo hivyo, ili tuweze kusema tunamjua Mungu, ili tuweze kumjua Mungu, ni lazima tuwekeze muda wa kutosha na Mungu. Na tunawekeza vipi muda wa kutosha na Mungu? Ni kwa kuwekeza katika kujifunza neno la Mungu. Kama ambavyo umekaa hapo ni jambo jema. Lakini pia kuwa na muda binafsi wa kukaa na kusoma Biblia. Lakini pia kuhudhuria ibada. Lakini pia kuhudhuria vipindi vya maombi. Lakini pia kuwa na muda wewe binafsi na Mungu kufanya maombi. Kwa sababu kumbuka, mwanadamu anazungumza na Mungu kupitia maombi. Mungu anasema na wanadamu kupitia neno lake. Kwa hiyo neno na maombi ni atmosphere ya mawasiliano baina ya mwanadamu na Mungu. Kwa hivyo hatuwezi kutofautisha ama kutenganisha neno la Mungu na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo msisitizo wa muhimu hapa ni kwamba lazima tuwe na muda wa kutosha na Mungu. Lazima tutenge muda mahususi na maalumu kabisa wa kuhakikisha kwamba tunawekeza katika kumjua Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tumeona kwamba tukimjua Mungu tutapokea ndani yetu nguvu ya Mungu ambayo itatukirimia vitu vyote vinavyohusu maisha na utaua. Au vinavyohusu life and godliness. Na maisha yetu yote tunatamani hivyo vitu viwili tu. Katika maisha tunahitaji mafanikio katika vitu vyote vinavyohusu maisha, lakini pia tunatamani tufanikiwe katika kuishi maisha ya utakatifu, maisha yanayompendeza Mungu. Kwa hiyo kumbe malengo yetu katika dunia hii, kuishi kusudi la Mungu la yeye kutumba hapa duniani, jambo la muhimu ambalo tunahitaji kulifanya ni kumjua Mungu. Lazima tuwekeze katika kumjua Mungu. Lazima tujenge mahusiano yetu binafsi na Mungu. Lazima tuwekeze katika kuwa na muda na Mungu. Kwa kusoma neno la Mungu, kwa kuhudhuria ibada, kwa kujifunza ujumbe neno la Mungu kama ambavyo umekaa hapo kama nilivyosema awali. Lakini pia na kuwa na ratiba mahususi kabisa ya kuwa na malengo binafsi ya kwamba natamani mjue Mungu ili mwisho wa siku jamani tuweze kunufaika na uweza wa Mungu ndani yetu ambao utatukirimia vitu vyote vinavyohusu maisha, lakini pia utaua ama utakatifu. Na Mungu atusaidie sana. Na tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neema yako. Asante kwa siku ya leo tena kutufundisha ya kwamba tunapata vitu vyote pale ambapo nguvu ya Mungu inakuwa ndani yetu. Na nguvu ya Mungu tunaipata kwa kujua wewe. Na ndio maana ukasema pia kwamba utafuteni ufalme wako, tutafute ufalme wako na haki yake, na hapo ndipo tutakapoweza kuzidishiwa katika mambo mengine. Tusaidie Bwana kuwekeza na kukupa kipaumbele swala zima la kutafuta uso wako na kukujua wewe. Asante kwa maana neema yako ipo kutusaidia, na hakika tutafanikiwa sawa sana mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Asante sana kwa dakika hizi za kuwa pamoja na kutafakari kwa pamoja ujumbe huu wa neno la Mungu. Naamini umebarikiwa. Asante kwa siku ya leo. Kama uje subscribe, naomba uweze kusubscribe katika YouTube channel hii ili basi tukiweka somo jingine usiweze kupitwa. Lakini pia kama una maoni ama ushauri, usite kutuandikia katika barua pepe ya echurch.global@gmail.com. Mungu akubariki sana. Paka wakati mwingine kwa neema za Mungu. Amen na Mungu akubariki.